Yeje hapa ndani tuweze kusemezana naye. Jamaa mwenye ana talanta aina yake anafanya vitu vya aina yake. And this time round si msanii, si mwimbaji, si mwigizaji, sio dancer. Si jamaa wa spoken word. Lakini ni bingu ambaye ana talanta kivyake kivyake, atakuwa anakuelezea anajiita nani, katokea wapi, anapiga zipi. Ajez. Ah, fiti kabisa brother. Eh, nakuona? Eh, niko hapa studio. Uko hapa ndani? Niko ndani. Eh. Au sema kama yule brother yako alisemanga ndani ndani. Ah, mimi niko tu ndani. Mambo mazuri tu. Eh, mambo iko fresh kabisa. Na friend ameweza kufika kuitikia wito na kuweza kucome through. Eh, pia mimi nimefurahia hiyo invitation plus hiyo host. Eh. Na kuweza kuhakikisha kwamba tunatambulisha na tunakuza na kila kitu kinakuwa fresh. Yeah. Si muziki tu lakini talanta zote ambazo zipo ndani ya Trans Nzoia, nje ya Trans Nzoia, maeneo yote 89.7 inagonga. Yeah. Tunafika alafu kuweza kuwakilisha. Yeah. Tuanze kuambia majamaa wa kwangu upande wa pili, maana yake wanahusika sana kwa show. Wewe ni nani, unatokea maeneo gani, alafu troll hivyo? Ah, kwa majina mimi najulikana kama Nathan Wanyuiki, aka wasi wanaita Big Shark. Ya wasi wa mtaani, mimi natoka Kapsara, niko na mabeshte huko kina Wamo, kina Voke. Wote mimi nawagotea sana, jamaa wa gari mwenye nileta hadi place. Anajulikana kama huyo mse ni jamaa wa taxi anafanya Kapsara Kitale. Yeah. Huyo mse alinileta baka hapa kwa studio na maburungo zangu. Yeah. Jamaa alizitransport fiti. Sioni shida, jamaa alikuwa very careful. Eh. Eh. Naona wewe ni Wanyuiki ambaye uluya umekuingia. Unaanza interview na salamu? Mimi nimeanza na salamu kwanza. Unajua Trans Nzoia ni karibu na Eh. Haina issue, Wanyuiki Wafula. Mm, ah, Wanyuiki Nathan. Hali vipi lakini brother bana? Naona ni kijana umetulia, kijana hana maneno. Eh, umetulia tu kwa hiyo. Salamu tu ndio inakuharibu kichwa. Eh, salamu ndio inanispoil kidogo. Sasa sawa, labda waambie majamaa wangu kule kabla tuvuke na wewe moja kwa moja. Kulelewa kwako, labda kuzaliwa, issues zingine, labda kisomo kama kipo, tuanzie pale. Oh, mimi nilizaliwa mwaka wa 1998 mm-hmm. September 19th. Mhm. Mimi nilizaliwa na Pairo wawili, mother anajulikana kama Esther Muthoni na buda anajulikana kama Edward Wanyuiki. Mhm. Yeah. So mimi nimekuwa brought up, nimezaliwa Trans Nzoia. Pairo amekuwa well off, amenitunza. But sikuwa napenda story za shule. Lakini wameni guide vizuri, plus ma bros za buda, ma aunties. Wamenikazania mpaka nikasoma. Sikuwa napenda vitabu kabisa. Nakumbuka hata form 3 class 3 nilienda na max 163 class 4. But then exam nilifanyia home. Kutoka hapo nikabambana, tukavamiwa hiyo place tulikuwa. So tuka shift kwenda class, ilifanya ni class 6. Nikatupwa class 4 man. Yeah. Asa hapo baadaye baada mwingine akaona huyu msee afai kuwa hii class. Ilifanya ni class 6. Nikatupwa class 5 sasa. Nikabambana hapo 2010 nika rewind. Nikasoma tu nikakuwa well off. Then baadaye mzee akanishiftisha shule. Kanipeleka ka academy kiasi. Unajua nilikuwa mbaya. Hiyo academy yenyewe ikaniweka vizuri, ikanitune science. Eh, kaboarding. Ma sciences nikakuwa fiti. Nikasoma hiyo shule, then baadaye nikashift nikaenda kwa buda mdogo, bro ya buda mwenye anamfuata. Jamaa akaniweka fiti, nikasomea huko, akaniprovide ya resources. Hapo nikatoka sana nikajoin Kapsara. Nikajoin Kapsara secondary school. Ni iko tu karibu na mtaani, sikutaka kwenda shule ya mbali, utho niliperform. So nikakuwa huko nikasoma, nilikuwa nafanya agriculture. Then baadaye nikaona na perform computer better than. So nikaingia class ya computer, teacher pia alikuwa fit, wherever he is. Big up. Anaitwa nani ba? Anajulikana kama Wafula Laban. Wafula Laban. Eh, msi alikuwa anatugonga lakini alitutengeneza. Sasa nimeona mahali uluya ilianzia. Jamaa alikuwa anatucharaza lakini jamaa alituweka poa sana. Jamaa akatutake through class 3. Yo form 1, form 2, form 3. Jamaa ametutune vizuri kabisa. But then ilikuwa class yake nilikuwa na perform better. But then ICT ilikuwa imenibamba tu sana. Plus physics, kuna mode wa physics alikuwa anaitwa Inyundo. Yule naye aliniweka fiti kabisa. Physics nilikuwa nimeungua. Shule nimeparticipate ma science fairs lakini well over tu kutoboa hivyo.
lakini zilikuwa poa. I think form 3 nilikuwa nimetengeneza kitu inaitwa a turbo electric helicopter. Mm-hmm. So hii ni chopa inatumia little fuel mm-hmm. kupower the main rotor and the tail rotor. Yeah. So this is a high tech helicopter. Mm-hmm. Then baadaye hapo hivyo nikiwa form 3 nikaona let me come up with something else. Then baadaye hapo nikiwa form 4 nilikuwa tu nimekaa home nimetulia nikasema ai si let me come up with something. Although sasa unajua staff guys story na ndege nilikuwa nimeanza kitambo. Mm-hmm. I think nilimake chopa ya kwanza nilitengeneza nikiwa at 9 years. Yeah. Like take off and it was never seen. Ilienda ikiendanga ikapotea. Mm-hmm. So hapo nikaona yenyewe flight is possible. Nimekuwa na several attempts till hiyo yenye sasa nilitengeneza nikiwa form 3 2016. Mm-hmm. So imetulia tu mtaani. Kuna kitu hapo ina miss inaitwa a Lucas Dynamo. Mm-hmm. Kwa na require kitu tuseme 250, tuseme 2.5 watts. Mm-hmm. Yeah. 2.5 watts ita enable hiyo machine ku take off. Mm-hmm. So baada ya hapo hivyo nikaingia sasa form 4 nikaamua ku come up with a boot yenye mm-hmm. naweza play muziki yenyewe mimi napenda ngoma hata mm-hmm. mtaani watu wanajua nisipokuwa ngoma yenyewe wanajua huyu jamaa yuko mimi mm-hmm. music huwa nawaachilia headphones wachangi chini mm-hmm. lakini kwa niko nika music ameni addict kiasi ni addict wa ngoma ndio maana hapa naona una flow nayo eh sasa hizi naenda nayo nayo eh napenda beats yeah. But hata beats huwa inaninspire sana like eh. Nikiangalia according to research hao mm-hmm. majamaa wana deal na neurons wanasema beats ama music kuna vile inatengeneza brain ya mtu ina influence brain development kabisa. So mimi naona music yenyewe inanijenga mm-hmm. So mimi mtu asinikataze music hata pero anaelewa music hata bili ya Steve ikipanda waje msikize ngoma na majirani ngoma huwa anagonga baka saine ya usiku ngoma mimi huachilia sana so then after hapo hivyo nikiwa sasa mode wetu alituacha huyo wa comp mm-hmm. akatoka akatuacha tukio form 4 ma project na ma stress yote but we hustled out. Mm-hmm. Kwa na jamaa anaitwa Mulu sasa alikuwa form 4 tukio form 1. Mm-hmm. Sasa alimalizanga akakuja akatuchikilia. Jamaa alitusaidia. Comp mm-hmm. Tulikuwa mbaya. Mm-hmm. Project tukasukumana nayo 9 months ikaisha. So hapo August 2017 nikasema ai hizi laptops unajua zenye ziko too ordinary. Mm-hmm. Kuna vile hazini bambi nikasema pia in Kenya it's possible. Mm-hmm. So I started the project. Nikaanza kutengeneza kitu tunaita super laptop. Mm-hmm. Sasa unajua due to lack of resources niliweka in a wooden frame mm-hmm. lakini ni kitu super giant mm-hmm. Windows Ultimate 7 mm-hmm. kina perform fiti hapo kwa ma storage bado niko down mm-hmm. RAM capacity niko 760 MB mm-hmm. then kuja memory niko seme 80 or 40 roughly mm-hmm. cause naweza fanya disk grading although unaweza upgrade both hardware part na software part yeah. So ni machine iko fiti mm-hmm. so unaweza fanya expansions iko na expansion slots na ni laptop si desktop it's mm-hmm. a laptop yeah. Yeah iko powered na a 17 inch mm-hmm. LCD display very clear mm-hmm. yeah high resolution of up to 10 let's say 1080 mm-hmm. to something like 800 pixels mm-hmm. yeah fiti zuia pale bana msikili wanyoike mjengoni jamaa ambaye amekupeleka spidi sana kwa kwambia alitengeneza helicopter akaja akatengeneza smart boot and huyu amekuja hadi kwa laptop ambayo tutakuwa tunazungumzia zaidi masuala hayo yote ambayo amefungamanisha pamoja hapa ndani. Kwa hivyo wewe unatulia pale azushul, unajua tunafanya vipi hapa ndani, unatikisha ndani ya 0728643261 SMS ama yeye unasema nami moja kwa moja I say jonte vipi 0728643261 tunasemezana moja kwa moja alafu 0701641079 unaachia pale SMS ya kwako nikizidi kusemezana naye Nathan Wanyoike kijana ambaye ni wajuzi tu miaka ya 98 kama wengine tushamaliza shule ndio yeye akao anazaliwa atakuwa anatuambia mengi zaidi kuhusiana na shughuli zake alafu tuone inakuwa ni aje. Mimi naitwa Jonte Shoni Serebuka 89.7 Mitume Radio sauti ya kwako usibonyeze kidude.